Kwa majina yangu naitwa Samson Ndongo. Mimi ni mkulima na pia mimi ni mkulima yangu. Na mkulima yangu kwa soko. Na niko na miaka 23. Nilipomaliza shule niliingilia biashara. Nilianza nilikuwa na broker kuku napeleka kwa soko, nanunua huku kwa nini huku kwa nyumba na napeleka huko kwa soko. Lakini hiyo nikaona sio biashara iko na faida. Kutoka hapo nikaingilia bodaboda. Hiyo bodaboda nilinunuliwa na mzee wa kijiji. Akaniambia atanipatia hiyo bodaboda, niwe nampelekea shilingi 300 kila siku. Sasa nikafanya hiyo kazi ya bodaboda na ilikuwa na matatizo mingi sana. Sana sana tulikuwa tunasikwa na polisi. Mara unaenda huko unakataa kupata mpaka pesa na yule mwenye pikipiki bado anataka pesa. Nikiwa kwa bodaboda nilikuwa nasikia kwa radio kwa hiyo kipindi inaitwa Mkulima Yangu. Nilikuwa nasikia vile vijana wamesaidika kwa kulima. Nikaingilia kwa kilimo, nikaachana na hiyo kazi ya bodaboda. Sasa wakati nilisikia kwa radio, hiyo simu nilikuwa natumia ilikuwa ile kaburi kamuzia. Sasa haikuwa na internet. Nikanunua simu iko na internet, nikaenda kwa Facebook, nikalike page ya Mkulima Yangu. Sasa kwenda huko kwa Mkulima Yangu, nikaanza kupost zile zitu nilikuwa nimelima. Nilikuwa nimeanza na nyanya na kiukaba na sukuma wiki. Sasa nikapost huko. Nilipost kwa Mkulima Yangu soko. Kwa Mkulima soko. Sasa nikapost huko mpaka nikaweka namba yangu ya simu. Nikaanza kupigiwa na wamama, wengine walikuwa wananiuliza mashauri vile wanaweza anza kulima. Wengine hata walikuwa wanakuja na kununulia vitu. Sasa ndivyo niliendelea, nikaona maisha imebadilika kidogo. Nikapata pesa mzuri ya kuanza kulima sasa. Sasa hiyo umeona, nikaendelea kulima mpaka huko mwisho. Kule mwisho, kule unaona yule mzee amesimama huko. Hapa kuna pilipili hoho, kuna sukuma wiki, kuna cucumber na kuna cabbage. Sasa ile ficha yangu niko nayo. Nataka kulima mpaka niwe na toa kama roli hiyo inaingia hapa, niwe na harvest kama roli mzima ya nyanya ama ya sukuma wiki ama hii pilipili hoho. Hiyo iko na faida mingi sana, ni hii inaitwa pilipili hoho. Ya na spinach. Wale huaga nauzia, wengine wanatoka Vika. Kuna wengine wanatoka hapa Murang'a na wengine wanatoka hapa 277 town. Breni ilikuwa inateseka sana kwa kununua. Juu breni ilikuwa inanibidi niende mpaka huko 77. Ni bebesa hizo vitu. Sasa wanajileta mpaka kwa shaba. Na huaga tulikuwa tunafanya na wao kwa bodaboda. Sasa hata wao wanaona nafanya kazi mzuri. Juu hata wengine sasa wameanza kuingilia katika ukulima. Siwezi rudi kwa bodaboda. Hata nikipata pesa mingi, afadhali ninunue hii nini pampu ya nini ya mafuta. Ya nilime sasa saba kubwa. Sasa mimi ujumbe ya mwisho ile ningetaka kuambia wale vijana tulikuwa tunafanya nao kazi ama wenzangu, waingilie kwa ukulima kwa sababu huko kuna faida sana. Kusema ukweli, kulima ni kujipenda, kwa sababu kwa pikipiki nilikuwa napata tu 300 ile ya mwenyewe, na mimi hata nikiwa nimepata pesa mingi sana nilikuwa napata 500 na hata zilikuwa zinakosa. Sasa mimi ni kwa kilimo, kwa wiki lovely naweza pata hata 6,000, na unaona huko nilikuwa tunapata 500 ya na unaona huko kulikuwa na challenges sana. Sasa huko hakuna mtu ananiuliza swali, mimi nafanya kazi yangu polepole, nikimaliza mimi naenda nyumbani. Ya, atuulizani na mtu swali hapa, ati mtu ananiambia ati ananitegemea. Niliuliza kwa Mkulima Yangu kama hii area inaweza kuwa nini boga vizuri. Wakaniambia ndio. Hata soko nilikuwa nasumbuka sana. Juu nikilima kitu naenda huko kwa soko na peleka huko, maana wananiambia hawanunui, lakini kwa Mkulima Yangu kwa soko hata wao ndio wananipigiaga simu. Sasa hii nimenunua na hizo nyanya nimeuza huko chini na kiukaba. Nataka kununua niweke kama ng'ombe mbili za maziwa. Nikiendelea hivyo nataka kuweka ng'ombe mbili za maziwa. Sasa mimi ile ujumbe niko nayo kwa hawa watu tulikuwa tunafanya nao kazi, waingilie kwa ukulima. Na pia wanaweza fanya zote mbili. Uingilie kwa ukulima na pia unafanya hii kazi. Jukuu shamba ni masaa machache tu. Mimi nataka wakuje wao wenyewe wajionee. Kama vile mmejionea nyinyi. Na waona hii kazi hata sio mzuri. Waingilie kwa ukulima. Juu ile pesa nilikuwa napata hapa. Hata ukiniambia nikuje hapa, siwezi kubali.
Kwa hiki napata 6000. Nilikuwa na sidwa Kenya lipotelea wapi. Lakini sasa nimekuja kugundua lipotelea kwa shamba. Na tumesikia napata pesa mingi huko. Sasa tuta organize vile tutatembelea tuone vile anafanya. Wakuje wajione. Sababu hiyo pesa napata huko si kama hapa. Hapa ni 300 kwa siku. Kwa hivyo mwezi ni 9000. Sasa unaona ako bali sana. Ni hata mimi nimesikia hiyo habari, hata leo nitaenda mpaka kwake kwa saba nijione ili hata mimi nirudi huko.